Wana ODM oye! ODM oye! Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu siku ni siku ya baba. Wangapi wamepokea baba Mombasa siku ya leo? Wacha nione jeshi la baba. Niko na salamu kutoka kwa wabunge wote wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party katika bunge la kitaifa. Mmepokea salamu yao? La mwisho, baba tayari amepiga firimbi. Wangapi wametayari kujitokeza tarehe 23? Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless. Kwa sababu ya wakati, pengine itakuwa uzito wao kuja kuzungumza. Jukumu langu ni kuwatambua. Mheshimiwa Opiyo Wandayi ameshazungumza.